Na kwani leo radi ya IGP manze? Nimekula mashida mzee. Ai! Manze, nilikuwa nanyonga waseji yuzi siku hizi imekuwaje manze. Leo maisha imekuwa ngumu, sijui nitafanyaje. Sijui kama radi itajipa vizuri jo. Hebu tuone kama itajipa. Mamangu pia alikuwa anataka pesa, sina do. Nimetoboka. Ai! Acha tuone kama radi itajipa bro. Bebu nasikia, so bebu, today nimebambika ile mbaya, wago, wago. Sasa bebu unaona hii mtaa yote? Yeah. Ile siku utakaa msa ya kuguze, nitafute tu mimi. Unachekimia hata simba tano ikikama hapa bebu. Yeah. Mi sezira na we. So you know I can take a bullet for you, baby, baby. That's my babe. Yeah, you know, babe, so mi acha nikufikishe home. Alafu unajua nini? Yeri ya msa ya tawi kulete ufala, yeri ya we nitafute tu. Ata ikuwe nani ama nani. Unachekimia? Ala, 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 ala. Sinde uradi mejipa. Leo lazima kitaeleweka. Sa baby yeri anaanza kuambia kitu mimi nikiwa? Ah, hakuna. Babu unajua mimi nakuwa beast by the way. Ai. Mimi hakuna mtu. Kuna chini ngo. Ada. Kunena mnala. Maana tin. Ni nani? Mimi si mwache hizo. Ni nani? Wasi tulie nimempea. Acha kunisumbua. Ah. Acha hizo. Bro kumeni wewe. Achanga hizo unanichomea maana. Ona sademi yangu. Ona dume ninyang'anya hiyo tenje yangu mzee. Muoga wewe. Babu nini ni white nje yangu. Hii mbo ya budako kumbe bado nakuaga nayo wewe. Oh, unajua hii ni nyundo bro, hii na ngonga sila. Lakini man umenistua man, kumbe ni wewe. Acha uoga. Mimi sikwangi muoga lakini. Mimi si muoga na dalili mimi naogopa hiki tu bro. Wewe ni muoga. Mimi si muoga wewe hata. Acha hizo bro. Mistaki. Wewe. Babe twende lakini babe mimi sikwangi muoga. Unajua nilikuwa najua ni yeye. Wallahi nilikuwa najua ni yeye. Mungu mmoja nilikuwa najua ni yeye. Kila vile mimi nimeogopa. Ai shezi. So babe nimeamua nikufikishe hadi mtaa yako. Kuna mtu mwingine amekusumbua babe? Hakuna mtu anaweza kusumbua imagine. Hakuna. Mimi ndo nakonga gangster mtaa wote. Babe mimi nakonga gangster the whole this place. Mimi ndo nakonga gangster. Babe unataka gani unajua anguka naam? Take a video na post pale NGC. Jina ni Kante Elkurap Sini Talent G. Anguka naye. Babe sio mimi nakwambia I'm the gangster here. Yeah. Babe ndio uamini mimi ni gangster. Unaona pale kwa Mama Kim? Mimi nishainyonga mtu hapo. Uradi nayo hatu natafuta za umbili na za ushirini ndo hii na hawe kuja mazingine poa pei na la hatu lazima ni mrushe wa mazina na simjui hatu uradi nayo imejipiana hatu story zingine Bebu na kwanga na K47 hadi afu bebu nuna hii mtaa yote mtote kia ukisumbua unajua namba angu 07 033 unaendelea. Piga tu hiyo namba. Kocha njiseti poa. Asinujue. Bebu nasikia. Check ini nini bebu. Maso. Nani ananiweza hii area bebu? I can protect you. Even I can take a bullet for you venye nakwambianga bebu. Allah. Wagoja acha kubishana na mtumbe ni yeye. Ah. Mzee sasa hizi ni gani hizi? Man, tupati notice kamera. Na sisi tunataka. Acha hizo. Acha mchezo bro, umenistuona. Bro unajua nimekutegemea. Mrembo wangu, acha jokes wewe. Mbona sasa leo ni nooks nini? Amji mtu area yenu. Acha maujinga saa. Uji uwezi juaje mtu area yako. Nimekaa hapa miaka ngapi? Leta tenje yangu. Ngoja hii. Acha nikuchongoa hii simu. Kwa nini leo umetumwa? Acha nikwambie. Chiki niko na demu yangu cheza chini. Unajua wa kwanza amekaa makaingia ingia. Cheza chini saa. Acha hizo, unajua di nani ameniibia leo tena? Nyinyi mnanisumbua nyinyi. Manza heshima ndogo ama unajiona jioni mrefu? Cheki bro. Siwezi kubonga cheki. Cheki. Inshallah lakini mwache hizo heshima ndogo saa. Anyways babe unajua ni nini? Acha nikwambie reality. Unaona hadi huyo? Huyo na ilikuwa prank, ametumwa ilikuwa prank. Prank. Babe ilikuwa prank. Mimi naweza stuka. Wewe. Babe sasa unajua
ni leo tu mimi ni mkali baby area nani anijui wewe uliona ile news ile ilikuja kwa Citizen tetemeka nikao mwana kifo ah baby zitatetemeka oh sure eh baby mimi nitatetemeka huyo mwenye alikuwa ameua sijui nani huko eh nime pale kwa mama Kim uliza kila mtu baby niko na AK47 mimi I'm the man. Hey. Hey, babe, I can protect you. You can take a bullet for me, yani. Hey, babe, sasa acha nikwambie kitu. Unaona hapo kwa bullet? Kuwa mimi, wewe uchukue hiyo bullet for me. Nipatie dera. Kama bibi bila kanya nikuwa mwanamke I'm ready to kukua. Wewe si eh nikuulize alafu. Nyamaza. Si mnasema what a man can do, a woman can do better. Si ungeni protect hata wewe. Ungeni protect hata wewe. Ati ulikosea wapi? Babe, acha hizo. Mimi nakwambia mimi si muoga. Wewe. Eh. Wewe. Babe mimi kwani nani mwingine? Sasa na mimi pia wacha ikae kama nitaikuwa bunduki uniambie ati ama man. Lakini si you are the man in this relationship. Na ndio nimekuambia aje nipe dera. Wewe, hebu enda kwenyu. Babe. Enda. Toka hapa ati I'm the man. Na hiyo ni bunduki. Kwani hiyo ni mwiko nimewekewa kwa kichwa? Wewe umetumwa uniue uko Illuminati. Uko Illuminati toka hapa. Ati I'm the man in this relationship. Hebu enda. Bunduki. Yo si mwiko ama kijiko kwenda. Eh, enda kwenyu. Oh. Wewe uko na nooks wewe.